Mr. President, I think you are falling victim to your bad advisors. And more I listen to you, you are cutting a picture and a character of a poor actor in a bad play. And that is not good for you. Wewe umeanza kuita wazee kutoka jamii yako. Kama hiyo wazee kuja kwako ni kuwapigia kwa heri kwa sababu miezi ine unaenda, ita wazee kutoka jamii zote za Kenya hata kutoka hapa Wajia. Wakuje wapigie kwa heri. Lakini kuita wazee kuanza kuambia mambo ya kuvunja vunja Kenya yetu kwa misingi ya kikabila, we tell you you are out of order. You are dead wrong and you are going to fail miserably. Kwa sababu wa Kenya wameamua. Wa Kenya hawata kukubali wewe kuchirithi mwenyewe. Kwa kuleta a puppet and a stooge in the name of Azimio na mzee wa kitendawili. Wa Kenya watachagua wenyewe yule wanataka. Na tumezunguka Kenya mzima, wa Kenya wamesema rais wa tano wa Kenya ni William Samoei. William Samoei. Wangapi hapa wanasema rais wa tano ni William Samoei Ruto? Nataka kutoa kongole kwa mahakama kuu. Wamesema na wanaendelea kusoma. Chief Justice Koba amesema Uhuru hakuwa na hana uwezo wa kuanzisha mabadiliko ya katiba kupitia popular initiative. Kwa hivyo mpango wake wa kujaribu kuvuruga katiba ila chirizi mwenyewe atoke kama president, arudie mlango wa nyuma kama prime minister na Raila wake, imezima. Imezima. Ni nyinyi wa Kenya mtachagua viongozi wenu. So President Uhuru, tunakuambia iga mfano wa mzee Kibaki, nenda nyumbani polepole, usitaafu, ukae, tutakupa heshima yako. Respect is earned. If you behave in a manner that shows you don't deserve respect, you will have no respect.